Ramadhan Karim kwa wale wote ambao katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini heri ya Pasaka kwa wale ambao wanaingia kwenye wiki takatifu ya Pasaka. Sambamba na salamu hizi, ningependa kuwakumbusha wafanyabiashara wote nchini pamoja na wananchi kwa ujumla, wanaouza bidhaa au huduma na wale wanaonunua bidhaa au huduma. Tutatambua kwamba kipindi hiki cha sikukuu kuna manunuzi mbalimbali ya kuelekea sikukuu. Lakini pia kuna kwa na matumizi ya aina mbalimbali yanayoendana na sikukuu za mapumziko kama hizi. Sisi kwa upande wetu kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, tungependa kuwahimiza wale wote ambao wanastahili kutoa risiti za EFD kuendelea kutoa risiti hizo kwa uaminifu mkubwa na kwa kila mauzo. Lakini vile wananchi tunawahimiza waendelee kudai risiti kila wanaponunua bidhaa au kupata huduma. Lakini tunatambua kwa kuwa sikukuu zinaambatana na burudani na sherehe mbalimbali, sehemu mbalimbali za burudani nchi nzima zitaweza kutembelewa na maafisa wetu kukagua utoaji wa risiti na kudai risiti kwa wale ambao wanatumia huduma mbalimbali. Hivyo kampeni yetu ya kamata wote inaendelea kwa nchi nzima. Tutawaambia mapema ili watu wasije wakaona wanasitukizwa. Lakini sambamba na kampeni ya kamata wote ambayo inaendelea nchi nzima kwa kukagua risiti za EFD kwa wauzaji na wanunuzi, vile vile wapo vijana ambao wanapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuelekeza swala zima la hakiki stamp kwa bidhaa ambazo zinawekwa stamp za kielektroniki za kodi. Natambua tangu mwezi wa tatu tumetangaza sana na tukahimiza matumizi au upakuaji wa app ya hakiki stamp katika simu zenu janja ili muweze kuweza kuhakiki stamp za kodi wenyewe. Kwa vijana wetu pia kipindi hiki cha msimu wa mapumziko watakuwa wanapita maeneo mbalimbali kuonyesha jinsi ya kupakua app hiyo na namna ya kuitumia kuhakiki bidhaa ambazo unaenda kutumia. Tawatakieni mfungo mwema na sikukuu njema ya Pasaka. TRA pamoja tunajenga taifa letu.